tangu tuchakuliwe kwa mwaka wa 2022 Mheshimiwa Rais aingie katika uongozi, kuna mambo kadha wa kadha ambayo imeweza kutimizwa kwa Nakuru hii. Mmesikia gavana wenu akisoma kwamba katika hii kaunti yenu kuna manyumba ya housing inajengwa 2000 units, ambayo hata ukipita hapa Bahati, mimi nasema tu kwa Bahati peke yake constituency, kuna manyumba nyingi sana zinajengwa hapa Nakuru, huko Naivasha, hapa Nakuru town, huko Molo, hapa Bahati, huko Subukia. Ukiona Kenya mzima kuna ujenzi unaendelea na vijana wanapata kazi tofauti. Unaona soko zinajengwa katika sehemu zote za Nakuru, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipokuwa na campaign alisema ya kwamba serikali itakuwa pia inajumuisha mahitaji ya mama mboga. Ndio unaona kwamba kuna soko kadha wa kadha ambayo imejengwa katika Nakuru hii. Mnajua kwamba katika Bahati peke yake kuna soko 4 ambazo zimejengwa katika sehemu hii. Pia mnajua ya kwamba katika mambo ya barabara, mbali na ile barabara kubwa ambayo rais anajenga kutoka Rironi mpaka Mau Summit, na mimi najua kwanza kabisa, ninaona kuna wanasiasa wengi sana wanaongelelea kuhusu barabara hiyo. Wacha mimi niwaambie kama mwenye nilikuwa waziri wa barabara wakati tulianzisha. Tulipofika kwa ofisi, kuna watu ambao walikuwa wamepewa kandarasi ambao hawakuwa na uwezo yoyote ya kujenga barabara hiyo. Walipewa karatasi huko mwaka wa 2019, walikuwa wanasunguka kwa soko huru wakitafuta wenye watajenga ndio wauzie hiyo kandarasi. Lakini rais alipofika ofisi aliniambia ya kwamba hii barabara ya Rironi Mau Summit haiwezi kangojea. Ndio tukaondoa ule contractor alikuwa amepewa ambaye ni bandia, tukafungua njia, tumeleta makontrakta wawili. Unaona contractor anajenga kutoka Rironi mpaka Gilgil na mwingine kutoka Gilgil mpaka Mau Summit, na mnaona vile barabara inasonga haraka sana, na itabadilisha sura ya Nakuru County na itafanya Nakuru itajirike zaidi, italete wageni wengi, italete biashara nyingi. Na sisi kama watu wa Nakuru lazima tushukuru rais kwa sababu yeye ako na foresight kwa mambo ya barabara. Bali na hiyo barabara, mnajua kwamba Mheshimiwa Rais hapa anaendelesha barabara zingine ambazo zilikuwa zimekwama. Kama hatungechukua ile 7 shillings ambayo tuliweka kwa fuel levy na kuweka securitization, hatungekuwa tunajenga barabara kama maili 6 Kabatini ambayo inaendelea sasa, barabara ya maili 7 Karunga katika hii constituency inaendelea, barabara ya Kiti mpaka Murongo inaendelea, barabara ya inaitwa Moronyo, sio Muronyo. Asante sana. Barabara ya Wanyororo B mpaka garage ndio inajengwa katika constituency hii. Barabara ya Posta mpaka Umoja pale Lanet. Hizi barabara zote zinafanyika kwa sababu rais aliangalia kwa msimamo wake kwamba mabarabara zilikuwa zimesimama tangu 2016, 2015. Sasa kwa kuchukua ile 7 shillings tu ya fuel levy na kufanyia ukarabati kupitia ile securitization, ndio unaona tumepata pesa na makontrakta zote kwa Kenya mzima. Kama vile nimesoma barabara za Bahati, barabara zingine zinajengwa. Lakini kwa sababu wale wanapinga serikali wanajua umuhimu ya pesa hiyo, unaona kila siku wakiongea. Nimewaona mara nyingi kwa TV, hata wengine ambao walikuwa wanasimamia bajeti tulikuwa na hawa tukipanga vile tunaweza kuweka hiyo shilingi 7. Sasa wameanza kurudi nyuma, wamekuwa ati suddenly clever. Lakini ukweli ni kwamba wanataka tuondoe hiyo shilingi 7 kwa sababu wanataka tukwame tena, makontrakta wazikue, vijana wakoze kazi, barabara zijengwe, ndio waseme Mheshimiwa Rais hajafanya kazi. Lazima tusonge mbele kwa sababu mbinu hizo ndio zinatusaidia kusonga mbele. Hii Bahati mko na 2 dams ambayo iko inakuwa desilted, ile ya Chama na ingine yenye Kiamunyeki ambayo inaendelea kufanya desiltation. Pia hapa Bahati kuna maendeleo nyingi. Hizo ni baadhi tu ya yale ambayo nimesema kidogo. Na mimi nataka niwaambie, wakati mlitupikia kura, mkapikia gavana wenu, mkapikia Mheshimiwa Rais, mlipigia kwa nia ya sisi kuweza kujenga Nakuru hii. Haikuwa kwa sababu ya mtu mmoja,
haikuwa ndio tuweze kushindana nani anaweza kutusi mtu mwingine. Tulipewa nafasi ya kufanya kazi, ndio baada ya miaka 5 tukuje na report card. Sisi tuko confident ya kwamba Mheshimiwa Rais mwaka kesho atakapotembea hapa Bahati, akuje pale Subukia, atembee Nakuru yote, atakuwa anatembea akionyesha projects ambaye yeye mwenyewe ameanzisha na akamaliza, kwa sababu ya maana zaidi sio matusi, ya maana zaidi ni ile inaitwa report card ambayo unawaletea wananchi. Nakuru, hiyo ni kweli ama si kweli? Nakuru hoye! Nakuru hoye! Mnataka kazi ama matusi? Mnataka kazi ama matusi? Mheshimiwa Rais ameweka kibao mbele mambo ya kazi. Mlimchagua rais kwa sababu mliamini ya kwamba Mkenya akichakuliwa kwa uongozi lazima ikue inapitia tajriba, uwezo, akili, mpango, maendeleo na yale anaweza kuleta katika taifa letu. Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais amekuwa keen kuhakikisha manifesto yetu inaweza kuwa implemented. Na nataka wale wa opposition ambao wanajaribu kutupinga, kila mmoja ashike manifesto ya UDA, atuonyeshe mahali rais ameenda kando na hiyo manifesto. Na mimi nataka niseme the president has been faithful in following his manifesto kuhakikisha kwamba Wakenya wanaweza kusaidika. Na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Susan Kihika. Yeye amefanya kazi hapa. Ukiona project za maji, uone project za barabara, uone project zake za mambo ya soko, empowerment ya wamama, empowerment ya watu wa vijana. Yeye amekuwa faithful kwa kazi ambayo anafanya. Wale wa matusi, wale wanatusi wa Kenya wengine wako na shida moja tu na Susan Kihika. Ati yeye kwa sababu ni mama, ati yeye ako rahisi kutusiwa kila mahali. Mnakubali gavana wenu atusiwe? Mnamheshimu gavana Susan Kihika? Mtasupport huyo mama? Unajua mimi nilikuwa Senate na yeye, na mimi najua vile alipigania mambo ya county yenu akiwa senator. Alipigania kwa nguvu, kwa roho yote, na alipokuja hapa county amekuwa faithful kuimplement yale alikuwa anasema akiwa senator. Sasa nyinyi mpatie nafasi nyingine ndio amalize ile kazi alianzisha na aweze kuweka msingi bora, akifanya kazi na Mheshimiwa Rais kupeleka Nakuru yetu mbele. Kwa njia ya unyenyekevu tunaomba Kenya ikuwe kitu kimoja. Hata mambo hii ya mafuta, unaona wakati Mheshimiwa Rais anang'ang'ana nayo, uliona juzi alitutuma sisi tufanyie kazi na kuongea na wale ambao walikuwa kwa transport sector, kwa sababu sisi wote lazima tutafute suluhisho. Haiwezekani kwamba watu wanaongea tu mdomo pure. Lazima tukae chini tuone tutadhibiti njia gani mambo ya uchumi. Ikiwa na global challenges, we must also look at the local challenges. Wangapi wanasema turudi tena hapa? Nikifika Nairobi nimwambie nini rais? Nimwambie nini rais?